Natumaini mfuatiliaji wa Ushindi Online Solution, natumaini mzima wa afya na unaendelea na shughuli za kujenga taifa. Na kama una changamoto za kiafya basi nakuombea kwa Mungu uende uwe kwenye hali nzuri, na hata kama unapitia changamoto ya maisha yote, kama mtegemee Mungu na usimtegemee mwanadamu, maana Mungu ndiye anayetufahamu tulivyo. Basi tamba, tuendelee na somo letu la MySQL. Tutaenda ni tutorial ya 5, na nishapita kwenye tutorial zilizopita mbalimbali nyingi. Tutorial nne zilizopita nimefunza vitu vingi vingi, na ukiona video yangu ina dakika nyingi, kama ukijua kabisa kuna content ya kutosha, hakuna space, yani hakuna, sio kapitu imepeleka muda mbele kama alivyoona. Kwa tunakushauri usiskip, maana tu mbali na kujifunza function fulani ambayo tunaielezea hapa, lakini tunajifunza na vitu vingine baadhi ya kwa jitahidi ufuatilie step by step mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Pia turn on notification ili upate video zetu nyingine zikiwa zimeingia kwenye channel yetu. Nimekuwa nitakupa somo mpaka mwisho ya MySQL na masomo mengine mengi yanakuja. Kwa hiyo stay tuned, tufuatie Ushindi Online Solution. Sasa leo nakuja na function moja. Kwenye tutorial nitakufundisha function moja, lakini ndani ya function tutajifunza vitu kama 6 hivi. Kuna tofauti tofauti na vingine. Kwa ndomaana nasema utufuatilie. Kwa hiyo sijajua itachukua muda gani, lakini nitahakikisha muda utapotea bure, yani kila muda tutautumia ipasavyo. Sasa kabla ya kuangalia function hiyo, tutakwenda kabisa kama nilivyosema kwenye video zilizopita. Tutadili na database ya orphanage. Kwa hiyo kuna tukaanza kabla ya yote hapo, lazima tuingie kwenye hiyo database tuitumie. Kwa hiyo utaandika function na kutumia, utaandika use. Utaandika use orphanage. Utaweka semicolon, utaterminate. Kwa utaona kuna maneno yametoka. Itakwambia database changed. Maana kitari tu kwenye database. Sasa tuende, hebu naomba ni tuziangalie table kadhaa. Tuangalie table kadhaa. Tuichague table moja hapo tuifanye hii function yetu wale. Tuende show tables. Mungu na pia tuangalie kwa sababu nimekataa, anasema check zamani. Utarejea kule. Show tables. Show tables. Not a table. Show tables. Kwa hiyo kesho ndio tutachukua mkosa kidogo tu, show tables. Baada ya hapo tutaona kuna table mbalimbali hapo zilizo. Kwa sababu mimi nitumie table moja ya tutumie table ya adapter safari. Kwa hiyo mimi nitasema describe. Tuta describe table ya adapter. Table adapter. Kisha describe tunapata kitu kama hivi. Sasa lengo la kudescribe ni nini? Kwamba ninapokuwa nafanya function tofauti na compare tuone, je, hicho tunachokisema kiko sahihi? Kama naweka vizuri. Sasa hii imetaja, unaona hizi columns zimewekwa kwenye upande wa low. Kawaida unapo describe nani? Low zinakuwa zipo kushoto kama unavyoona hapa. Low ya kwanza. Column no, not low, column. Unapoangalia kwa kudescribe table, maana column ni hizi za pembeni huko. Kama unavyoona hapa kuna adapter ID, first name, middle name, last name, gender, makezi ni column. Ukienda kwenye kuangalia data zilizopo huko, utaona hizi zinakaa kwenye column. Tuone tunafanya. Hebu tuende tuione. Tuone sasa data zilizopo huko kwenye nini? Kwenye hii adapter. Sasa kuna data zipo kwenye adapter, tutaandika select. Select. Tutasema all. Tunaposema all, maka tuone column zote kama zilivyo tuziona. Select all from adapter. Mara nyingi ni somo ninalofundisha, vitu ninavyovitumia huko vingi nishavifundisha. Kwa hiyo kama kuna vitu utakuwa unakitumia tofauti na hapo na watu wengi. Kwa hiyo kama utaona kuna concept ile nini, kafuna concept ya select, unaweza kurudi nyuma kule kwenye tutorials zilizopita nilielekeza, lakini hata hapo unaona inafanya kazi na kuelekeza hivi sawa. Kwa kama kuna concept muielewe vizuri, basi rejea video zetu za nyuma ili uelewe vizuri. Haya. Niliingiza data kama 30 hivi kama unapoziona hapa. Kwa tunaona kuna kolomu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, tano, sita, saba, nane, tisa. Ukiangalia majina ya kolomu juu ndio yaliyotajwa kwa huku pembeni. Lazima mimi nielewe. Kwa
kwenye kudescribe table column ndo zinakaa upande wa kushoto hivi, ambazo kwa kawaida ukiona pia ndio kama kwenye law. Don't worry, tuendelee. Sasa nachotaka kufanya ni nini hapa? Hapa hii ni function ya alter table. Alter table, tunaposema alter table maana yake kufanya modification kwenye table. Kwa mfano hii table ina column 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Sasa tunataka labda tutoe table, tutoe column moja ipungue au tuongezee column. Sasa hiyo tunasema hiyo alter table. Sasa wewe umetengeneza database, kuna kitu umechora wakati unafanya design zako, kuna kitu kuna kina meet na kinapaswa kuwepo. Kwa hiyo haina haja kufuta database nzima. Utakwenda kwenye table usika uta kimodify kile kitu kama kawaida. Sasa tuone. Tuone sasa hapa tuadd table, tuadd column. Tuadd column. Tuongeze column kwenye table hii unavyoiona. Twende sasa tuanze. Sasa function yake inakuwaje? Tunachokifanya hapo kwenye kuadd column kuna namna nyingi. Unaweza kuadd column mwisho au unaweza kuadd column mwanzoni. Unaweza kuadd column labda kwenye jenda hapo uongezee column hapo ili jivipesa kujenda chake mbele. Hivyo tunaweza kufanya hivyo. Sasa tuone, sasa tuanze kesi ya kwanza. Nimesema nifuatilie kwa makini zaidi, nifuatilie. Kama utakuwa na source utakomenti. Tuadd column in the table. Tuadd column on the table. Sasa hapo tunayo. Tuna city. Ndiyo. Labda mimi niongezee national au nation au country kwenye hii table. Maki tandani niongezee mwishoni. Kwa kuna Dar es Salaam, nasema ipo Tanzania automatic. Kwa tuongezee table ya country ambayo tunaonyesha nchi ya huyu mtu. Tuende. Unachofuna kwenye lake utaandika. Utaandika alter. Alter kama unavyoona hapo. Table. Yo alter table ni syntax. Kinachofuata hapo ni nini? Kinachofuata hapo ni hilo jina la table yako. Table jina ni nini? Tulisema ni adopter. Adopter alter table adopter. Kama unavyoona hapo. Baada hapo, maana yake adopter ni name. Table name. Yuko ni syntax alter table, inapata table name. Baada hapo utaweka space, tutasema add. Kama unavyoona hapo add. Add. Sasa hapo utaweka column name. Tunasema column tunaita nini? Tutaita country. Country. Add country. Sasa lakini country na sifa zake. Tukasema country itakuwa na nini? Itakuwa bana bacha. Bacha ni babu kaza. Tunasema tutaitoa somo la mambo ya hizi variables. Nitaelezea vipi kwa urefu zaidi variables. Nitaituma hii video. Sasa hivi bacha tunasema labda country chukulia neno lina jina la nchi yote ila kali na urefu. Tuchukulie labda tuseme tuipe urefu wa hiyo bacha ni 30. Maana yake hilo neno nchi itakayoingia hapo yote yani isizidi maneno 30. Na kwa haraka haraka zani kuna kama kuna nchi ambayo ina maneno zaidi ya 30. Ah, baada hapo maki tumeweka data type yake hapo hiyo. Hapo kasema iwe na data maki lazima afili data kwenye table. Baada ya hapo manake hii table kwa hii syntax manake hii column itaenda kukaa mwishoni kule mwa hii table yako nzima. Tuweke semicolon tuite. Nakwambia kweli, okay. Flat row affected, no duplicate. Kwa ukiona hapa kuna duplicate maana yake automatic itakuleta kama wewe nyingine kataa. Kwa hapa kumbe kweli yetu milani clear. Sasa tuende tuone sasa. Tuiangalie, je, itakuwa imeingia kweli pale au tunaleta mbwembwe. Tandika select all from adopter. Kwa sababu mkono kipiga enter utaona country imeingia. Asante. Ngome imekubali. Twende tuendelee pati ya pili. Pati ya pili hii inakuruhusu kuadd multiple column. Kwa mfano, nataka niongezee column zaidi ya mbili au tatu. Basi hii function unaweza kaiingiza iweze kuongeza multiple column. Na hizo multiple column unaweza kaiingiza hapo, nitaelezea na namna unaweza kaingiza kati ya sehemu fulani na sehemu fulani.
Sasa kwa mfano, labda tuseme hivi, tuangalie vitu gani vina misi hapa ba muhimu. Kwa mfano, ukiangalia hapa hakuna kolomu ya email. Email, kwa kama hakuna kolomu ya email, tutaona tuongeze kolomu ya email. Sasa mimi nitaenda nitatafuta sehemu gani kolomu ya email niongeze. Vile vile tuongeze kitu kingine, labda tuongeze national ID. National ID, yani namba ya utambulisho. Huyu ni mtu anakuja ku adopt wanafunzi watoto, ni lazima ujue na kitambulisho chake, national ID, utambulisho wake, ili usije ukakabidhi mtoto kwa mtu ambaye humtambui. Alafu labda tuongezee kitu kingine, tumesa email hiyo, sawa. Tuongezee kitu kingine, labda tuongezee nani, occupation yake, labda tuongezee kazi yake ni nini huyo mtu. Kwa tutaongeza table tatu, column tatu katika hiyo table. Sawa. Na kuongeza mwisho ni shale. Sasa nataka nikuonyeshe sasa tunaziweka wapi na wapi. Sasa hii nataka nikuelekeze, unaanza kuweka table kati baada ya table fulani, baada ya column fulani. Unaanza kuweka column katika baada ya column fulani. Sasa kwa mfano sasa hebu tuadi, naomba tuende. Tuende alter table adopter. Table adopter. Shetaje tuna hadi. Sasa naomba ni add email address. Email address. Kwa email address. Add email address. Baada ya kuadd email address nime nitai specify kama tunasema kacha. Acha labda na hiyo hiyo na urefu wa 30 string yake. Hapo nasema not now. Na lazima iwe field. Baada ya hapo kinachofuata ni nini sasa? Ninataka ni add email address baada ya phone number hapo. Ije replace baada ya phone number. Sasa twende tunafanya hivi, tutaweka, utapata hapo neno after. Hiyo ni syntax after. Sawa? Kika after utataja after te utataja table gani? Tutasema phone number. Phone number. Baada ya hapo ni hadi tena, hiyo email tushamaliza, ni hadi national ID. Naomba hii national ID niweke baada ya date of birth. Baada ya date of birth. Sawa? Kwa baada hapo nitaenda tena add. Teka space tandika add. Add ndio nini? National. ID. Teka sifa zake, bacha labda niseme nao ni 30, lakini unaweka kwa jinsi unavyoona kwa data zako na taarifa za nchi zilivyo. Sasa utakuwa unajua kwa mfano ukiangalia namba ni ile ya taifa letu Tanzania ina string ngapi kote kwa mtandao. Ila nitakuja kueleza kwenye topic ya hizi data type, kuja kuelekeza vizuri faida ya vouchers na charge ni nini. Tutajua kueleza vizuri, nitaandaa somo refu zuri ambalo linaeleweka. Haya, baada ya hapo ushaandika hapo na sifa zake, utasema after. After tutasema after nini? Tuseme after, hiyo tulisema mwanzoni after phone number. Sasa national ID tuiweke after country tuseme. Sasa tukisema after country ni mwisho kuliko wazo kusema hatu hadi kaenda kaji replace mwisho. Au tuseme tuweke national ID je sehemu gani? National ID. National ID je. Labda ianze katika kitengo baada ya agenda tuseme. Ah, kina ina maana. Twende after date of birth. Tuseme after date of pige semicolon. Nadhani mbona function kama ndivyo. Hiyo ipo ipo, hamna cha koma, hakuna. Tukipiga enter kuna something wrong. Iwe hivyo yana ni sio syntax. Check the manual that correspond to the first. Hebu tuone tatizo ni nini. Tuendelee. Tatizo nishaliona. Tatizo lipo hapa. Hii vulture, ukiangalia hii vulture hapa nimeandika vibaya, not vulture, hii nimeandika valkahal.
Kwa hiyo hilo sio sahihi. Kwa hiyo nabidi ukarekebishe hapo. Tumesema iko case sensitive. Sikuligundua mapema, lakini shida ndio iko hapo. Kwa hiyo tufute hiyo ibaki vacha. Tuangalie kingine kwa haraka kama kuna tatizo. Tatizo. Nadhani hakuna. Tukipiga enter bado. Shida ni nini? Haya, tatizo nishalielewa. Sasa kumbuka hii tunasema tuna add after something. So kwa kawaida unaweka neno after. Si utataja ile table ambayo inatoka hiyo after, baada hapo utaweka comma. Kwa maana tukirudi kwenye ile nani yetu, tutafuta after zote. Unaona? After phone number tutasema comma. After tutaenda after date of birth, maana hapo kuna after ngapi? Ile ya mwisho tunaweka semicolon. Kwa hiyo hapo tunaangalia tumetumia after ngapi. Tunasema kwanza hapa adapter. Tuna pa adapter inaenda. After phone number kuna comma sawa, add national ID, vacha, nationally, after date of birth. Kwa sababu tumeshamaliza tunaweka semicolon. Na zimekuwa zinaendelea table nyingi. Basi tunge kata na comma. Hapa tuna tuadi na ile occupation. Tuadi na occupation na ni kazi anayofanya. Kwa kuwa after tutaweka comma, tuende occupation yake tutasema Adi. Tutapa Adi. Tutaweka occupation. Tutaweka vacha. Labda 20. Usisahau bracket 20. Baada ya hapo, naomba ni zoom kidogo ili muone. Tutaweka hapo national. Sema after. Tuone sasa hiyo kupesha tokea after nini. Labda itweke baada ya mawasiliano yetu, manake kuna hii after phone number. Tuende after. Kuna after. Asa nimefundisha after je. Labda sasa tuache tuende after kwa sababu face itarudi mwanzo ni sana. Tutaweka tuseme after. Tuseme city. Tuseme mtu kuma city, sita msingi kuwelea basi. After city. After city, tutia semicolon. Kipiga enter. Kipiga enter, itakwambia kuwele ok. Theta law affected. Kuma kwenye law, hii kuna mtibu yetu. Kuna law 30, mwana hapa. Kuna watu 30 mwingiza hapa. Kama nasema setting affected, manake hii function yote imeapply kwa wote. Tuende to show sasa hivi. To show it na hizi data zote tuone je zimeongezeka. Tandika select. Tandika select all from adopter. Enter, kama inakuja. Haya, data zote hizo kama unavyoziona. Hii hapa. Taona hapo, nikizoom vizuri, taona data zako zote hapo, hizi hapo. Taona email imeongezeka pale. Iko baada ya phone number, national ID baada ya date of birth. Alafu occupation imekuja baada ya city, ile country imesogea mbele. Sasa nimeona hapo. Asante kwa kunisikiliza. Sasa tuendelee. Nimesema nitakuja function nyingi leo kwenye hii video. Tuone kitu kingine. Tuone how to modify table. Tunasema function ya alter yote kadhaa ku modify table. Kwa mfano unataka ubadilishe labda hii city ubadilishe isiwe city, badilishe liwe jina lingine. Sasa utaandika kama kawaida, utaalter table. Labda unataka ubadilishe jina la table, badilishe jina la table, tuangalie table yoyote hapo.
tuendelee na modification. Modification of table. Kwa mfano, tukirudi kwenye SQL zetu hapa, tukija kwenye hizi syntax za adapter. Kwenye syntax za adapter hapa table, utaona kwamba tuli define kwamba hii middle name iwe nayo. Ndio. Sasa tunaposema modification of table, tunataka tubadilishe middle name isiwe null, maana iwe not null. Sawa? Sasa ukibadilisha kisintaksi chochote huko kilichopo ndani kwenye property au badilisha, kwa mfano badilisha badala ya 20 iwe 10. Sawa? Ndio tunatumia function ya modification. Sasa tuoneje tunafanyaje kufanya modification. Kama kawaida, ngoma nikuze uone vizuri. Tandika alter table. Baada ya kupata table ni syntax, utahitaji table, jina la table, utaandika adapter. Baada ya kuandika adapter, utaweka space, utaandika syntax nyingine modify, kama unavyoona hapa modify ile ya Kiingereza. Baada ya kumodify, sasa tunakuja sasa tutatoa modify ile middle name. Tutasema middle name. Baada ya kumodify middle name, utaenda utaandika labda tatatu badilisha nini? Hapo tatatu badilisha uwezo. Sasa kule ilikuwa inabeba maneno yenye urefu wa 30. Sasa tuweke hapa, tuweke matcha labda 100. Alafu ilikuwa nani, tuseme hapa nani na ukipiga hiyo tupiga okay. Kweli okay, nakubali. Sababu tuone je imebadilika. Utakuja hapa. Utarudi kwenye syntax ya kuona, tutasema show table ili tuone zile kama hapa vitone describe. Tutaandika hapa disk adapter. Kwa disk adapter kupiga tupinda. Tuna kuja hapa. Tuangalie sasa. Muone hii middle name. Middle name ina vacha 100 tayari shabadilika hapa kama unavyoona. Sawa? Nikija kwenye null, ikaandika not null, no. Kama unavyoona, mwanzo ilikuwa ni null inakuja hapa. Default null code. Kwa by default zote hizi kuna nini zinakuwa zinasoma null. Nadhani umeelewa hapo kwenye function na modification. Twende function nyingine ambayo tunafundisha leo ni ku drop column. Kufuta column. Sawa? Sasa tukumbuke hapa juu tuliongezea column hii na hii na hii. Sasa tuone je tunaweza kuzifuta full column, mfano vitaki. Mfano tuje tufute labda email address, tuifute tuitaki. Sawa? Basi syntax yake ipoje kufuta column, utaandika alter table. Utataja table gani? Adapter. Sasa hapo adapter, unachofuta ni nini? Utaandika neno kinachofuata hapo ni syntax, drop column. Ndipo utataja ni column gani tunaifuta. Drop column, tunafuta column gani? Tutataja column labda ya tulisema email address. Kwa hiyo utaandika hapo email address. Je, neno liko sawa? Liko sawa. Ila alaba iko hivyo hivyo sawa. Tutaweka semicolon, tuta enter. Tutakwambia kweli okay. Tete lo affect ile manake kama pale nilivyosema kwamba kwa sababu hiyo ni column ina data zote zilizopo mule. Kwa tutaona. Je, tuone je ipo? Tuandike describe. Tusema ufuta email to describe tena. Tuone je. Adopter. Je, tuone email ipo? Ukiangalia hapa email haipo, ishatoka. Asante kunisikiliza. Tuendelee function nyingine. Nimesema hii video ifuatie taratibu, usichoke. Function nyingine, bado function kama mbili. Twende kulename column. Kubadilisha jina la hii column yoyote. Sasa twende hapo kwenye country, tuibadilishe tuite nation. Tuibadilishe ito nini? Nation. Kwa kama leo tutaanza na alter table.
Utakuta table, utataja table name ni adapter. Adapter. Baada hapo utasema nini? Utasema kuli name, utasema nini? After table name tayari, utasema change. Change column. Column. Baada kuchange column, utaandika andika change column. Tu unaandika hapo alter table adapter change column. Baada ku change column utaandika sasa baada ku change column utachagua hiyo column ambayo unataka kuibadilisha. Tumesema ni country, hiyo country utaweka space. Kinachofuata hapo neno sasa lingine ni lipi? Tutaita, utaandika jina jipya ambalo unalitaka. Utaandika labda nation. Nation. Utaka space, utaka sifa za nation. Utaandika voucher. Utaandika voucher. Utaandika voucher 20. Not. Na. Piga enter. Utakwambia hapo kweli okay. That are affected, no duplicate in lucky cosa. Yet to show to only the country tabaduk on the desk. Describe to the describe a daughter. Should describe it on a phone? Maybe Badrika. Doka county to nation. Yes, you acquired the column one's own. Hii ni epesi tu, tutahadi kuangalia kwa hiyo mwanzoni badala kabla ya adapter ID. Tuchu kifanya ni kama kawaida, utaandika alter table, utaandika alter table, utahitaja hiyo table ambayo ni adapters. Sawa, utasema adi adi, utahadi nini? Tutahadi labda tuadi serial number. Kwa utaandika hapa serial number. Number, serial number ina sifa zake. Ina sifa zake, tuseme hapa cha 12. Kwa tuseme national. Sawa. Kwa kuandika hapa sifa zake, utaweka space, utaandika neno first. Ukiandika neno first, maana automatic itakuja kujinsert mwanzoni mwa hiyo tebo yako. Piga enter. Utaona imejiandika kweli okay. Sasa nimekamilika. Sasa tuone je imeingia kweli. Select all from adopter. Piga enter. Utaona serial number imejiadi mwanzoni. Nadhani nimeelekeza vitu njia nyingi za kuadi. Kuadi mwisho mwanzoni. Au ukiandika hadi mwenye bia, ukiandika hadi tu bia kusema first na kitakuja mwishoni. Au utahadi badala utasema after column fulani. Asante kwa kunisikiliza. Tuende kipengele cha mwisho kabisa. Na cha sita na cha mwisho hiki kwa hii tutorial. Tuende jina, namna ya kubadilisha jina la table. Table. Manake table baju utukatikuwa jina mwja kundele mgini. Sa tuende hapa. Jina la table linaitwa adopter. Tuna tuende tuongezea tibadishi tuongezea S mwishoni hapa. Tunafanya aje. Function hili ya alter. Table. Bada kweta table utateja jina la table. Jina la table. Jina la table. Bada hapa utandika rename. Sema to the name to labda adopters. Kwa function mwono na alter table, inakula jina la table, utandika the name to tuweka jina jipi. Piga enter. Utaona hapo, kwele ok, zero affected. Tule to describe. Describe adopters.
utaona imekuja daktari imekubali. Maana ingekuwa sio hivyo ni au kutao waamini tena to describe wa daktari zamani. Hiyo itasoma. Mwana mkuletea manake hakuna table wa daktari. Sasa kunisikiliza, usisahau subscribe, like na comment, endelea kufuatilia kwa matukio yanayofuata. Asante sana.